Baada ya wiki mbili ya kupasha misuli pamoja na kujiandaa, Raila usiache, maandamano Raila usiache. Kikosi cha Odinga cha muungano wa Azimio Moja wa Kenya kimeweza kurejea kwa kishindo, hata kama yale mazungumzo ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuitisha ya bipartisan bado kuweza kung'oa nanga na kuweza kuitisha maandamano, ambapo siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa Aprili mwaka 2023 Bwana Odinga ameweza kuomba wafuasi wake pamoja na viongozi wote wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya kuweza kujumuika upande wa ufungamano Nairobi, kipindi ambapo watakuwa wanajadili masuala ambayo yanawakumba wananchi wa taifa la Kenya, pamoja na kuweza kujadili jinsi ambavyo taifa la Kenya litaweza kusonga mbele bila kusahau harama kubwa ya maisha hapa nchini. Odinga aliweza kuelekea katika likizo ya wiki mbili ya mapumziko baada ya kuweza kusitisha maandamano yake makali ambayo alikuwa anasema kwamba lazima seva ziweze kufunguliwa pamoja na ushuru uweze kupunguzwa. Bwana Odinga mnamo tarehe 16 mwezi huu wa Aprili anatazamiwa kuweza kujumuika na wafuasi wake upande wa Kamkunji ndani ya Kibra mnamo siku ya Jumapili kuja kuzungumzia yale masuala ambayo wanaona kwamba yaendi vizuri kwenye taifa letu, pamoja na kuweza kuwapea mwelekeo wafuasi wake wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya, mahala ambapo wameweza kufika na mahala ambapo wanaelekea kuja kuwatetea jinsi ambavyo walikuwa wamewaahidi hapo nyuma. Usije kacheza mbali, bado mapambano.